sitanyamaza, twaomba sana. Sitanyamaza, twaomba sana. Bakanione uwepo wako, bakanione uwepo wako. Mada yetu asubuhi ya leo ama mchana wa leo, kwanzia asubuhi nilikuwa nasimulizia kuhusu hasira, lakini mada ya mchana wa leo nataka kuzungumzia the power of money. Hii topic nimewahi fundisha huko chini, lakini I think alikuwa tumeisa peke yake. Sijui ulikuwa na watu wachache sana. So nimeona bwana akinizungumzia kwamba niweze kurudia haya maandiko ama haya mafundisho, na naamini ya kwamba Bwana atakubariki, Bwana atakuonekania. Tuseme amen. Nataka kuzungumzia neno linaitwa nguvu za pesa. There is power of prayer, there is power of Holy Spirit, there is power of the word of God, but today I want to talk about the power of money. Yes. Praise the living God. Amen. Eh, ninajua kuna hiyo nguvu ya maombi, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya nini, na kila kitu kiko na kazi yake. Lakini leo nipatie dakika kama, unajua mahubiri nimezoea kuhubiri only 30-20 minutes, but leo nitakula dakika kidogo kama 40. Na naomba uvumilie mali umekaa hapo, na hata wewe ambaye unanitazama, Bwana atakubariki, atakuonekania. Nisaidie kusema amen. Naam. Power of money. Tukianza namna hiyo, nataka niseme ya kwamba kuna wakati nimewahi fundisha siku moja ya kwamba ikiwa umempata Kristo vizuri, lazima ubarikiwe vitu zote mbili. Ubarikiwe ndani na ubarikiwe nje. Lakini ni challenge kubwa sana kuambia watu ya kwamba umebarikiwa. Sawa, uko na upako wa Roho Mtakatifu, lakini kama hujabarikiwa kimwili pia ni challenge kubwa. Maana hata injili ili kuihubiri nataka pesa. Tunakubaliana na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka pesa ndio tuhubiri injili. Wewe mwenyewe unahitaji pesa ndio uweze kujiendeleza kimaisha. Hata kama umeokoka ukaenda mbinguni ukarudi, kama vile Paulo anatuambia yeye alionja mbingu ya tatu akarudi. Nilikwambia bucha uweze ukaenda ukamwambia nimeonja mbingu ya tatu nikarudi. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, mnyama kilo mbili kuje hapa. Hiyo mchezo haiwezekani bwana. Lazima ukue na pesa ndio nyama kilo mbili kuje kwa mfuko. Ukweli ama uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hauna pesa ni ngumu sana kuendelea. Kwa hivyo tunapata ya kwamba pesa ziko na nguvu fulani. Pesa ziko na maana fulani. Na ndio unaona dunia ya leo ambayo tunaishi, watu wamenyanyaswa kwa sababu hawana hela. Walio na hela walinyanyasa watu wa chini. Na ninataka leo nikimalizia, iwapo Bwana atakusaidia ukue na hela nzuri, usinyanyase wenye hawana. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine leo niliona gari nyingine hapa Mombasa Road, napenda kuziangalia, imeandikwa nyuma aswa sana kwa wanaume ya kwamba pata pesa ujijue wewe ni nani. Ziko huko Mombasa Road hizo, leo utaangalia ya kwamba pata pesa ujielewe wewe ni nani. Kuna wengine wenu sisemi wote, lakini wengine wameolewa, wamekaa kwa ndoa ni kwa sababu hajashika hela, lakini akipata hela hiyo ndoa ikaliki. Sababu najua ya kwamba nina hela zangu. Wewe utaniambia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wameokoka wako kwa Mungu tu kwa sababu hawajapata hela vizuri. Hela walizo nazo ni za chakula tu na kulipa nyumba, lakini hawana mapato vizuri. Lakini wengine wenu, wakati mtafanikiwa zaidi, maybe hata kanisani sitakuona. Maybe hata kwa Mungu tena utapatikana. Maana sasa biashara zako zitakuwa zimepanuka. Pesa zitakuwa zimekutawala. Na ndio nataka nikwambie, hata kama pesa iko na nguvu, usiruhusu pesa ikutawale, ikuongoze. Hapana, wewe tawala hiyo pesa. Kanisa la Bwana tuseme amen. Amen. Hallelujah. The power of money. Enda hapa kwa duka uone ya kwamba uitishe maybe kitu fulani kama una pesa, na mwambie mwenye huyo duka
Ninaomba Mungu akubariki au upingo ndio utaenda naye wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hakuna mambo ya Mungu na baraka. Hapo ni pesa iongee. Kanisa la Bwana tuseme amen. Hallelujah. Ningependa uweze kunifungulia kitabu cha Matthew chapter number 28 tusome pale, na ninaamini kwamba Bwana atakubariki. Kabla tusome Matthew 28, niruhusu tuanze na Proverbs chapter number 22 verse 7. Tusome hiyo kwanza, alafu tutamaliza na hiyo hayo maandiko na Bwana atakubariki. Kitabu cha Mithali, twende ya kwamba maandiko inaanza kwa kusemaje, mstari wake ni wa saba. Inasema ya kwamba tajiri mtawala maskini, mkopaji ni mtumwa wa mkopeshaji. Hiyo ndio Kiswahili yangu inasema ya kwamba tajiri mtawala maskini na mkopaji ni mtawala ama ni mtumwa wa aliyemkopesha. Kanisa la Bwana tuseme amen. Wakati una pesa utakuwa mtumwa. Nataka niwafundishe leo, nikwambie wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unaniona, hii mambo ya uzembe ya kulala paka saa 4, wacha ujinga, ondoka, tafuta pesa ili usitawaliwe. Kanisa la Bwana tuseme amen. Now, ya kwamba tajiri mtawala maskini ni kwa sababu maskini hana kitu, ni kwa sababu masikini yana lake, ndio sababu huyu tajiri anamtawala. Sitaki kuzungumzia hiyo sana, nitazungumzia sana Matthew chapter number 20 verse 12. Hapo ndio nataka kuongea zaidi, na ninajua ya kwamba Bwana atakubariki. Aliye na Kiswahili mzuri ambaye inaeleweka anaweza nisomee maandiko, maana Kiswahili yangu ni ya nchi jirani na shaikine katika nchi yetu haieleweki vizuri, lakini ni vizuri ukaweze kuielewa. Matthew chapter number 28 verse 12, tuone ya kwamba maandiko inasomaje. Kama unapata tafadhali soma pamoja nami, kwa sababu sina muda wa kupotesha. Mathayo 28 mstari wa 12, tukiendelea. Naomba mke wangu asome hapo nyuma haraka haraka tafadhali. Inasemaje? Verse 12. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa wale askari fedha nyingi, wakisema, semeni, ya kwamba wanafunzi wake wasikuja, siku wakamwiba, ikisikika kwa waliwali. Sema naye. Yes. Nani tutawaondolea wasiwasi? Basi wakazichukua zile fedha. Wakafanya jinsi vile walifundishwa. Limeenea kwa Wayahudi mpaka leo. Shida ni nini? Ni pesa. Inaitwa the power of money. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amelala kaburini, malaika alikuja ama Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Baadaye walinzi walipoamka, wakapata mwili wa Yesu haupo tena. Wakaondoka wakaenda kwa waajiri wao, kwa wazee wa dini na Wayahudi, wakawaambia yale mambo yaliyowapata. Maandiko inaniambia ya kwamba walipowaambia, angalia vile maandiko yanasema kwa Kiswahili hiki ambako kiko hapa, ya kwamba basi wakakutana pamoja na wazee, na baada ya kushauriana wakawapa wale askari kiasi kikubwa cha fedha. Wakasema, mstari wa 13, wakasema, nyinyi mtasema wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulipokuwa tumelala. Na kama mkuu wa mkoa akijua jambo hili, sisi tutasema naye na kuhakikishia kuwa nyinyi hamtapata matatizo. Mstari wa 15,
Wale walinzi wakazichukua zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Habari hiyo imeenea kati ya Wayahudi mpaka wa leo. Nisaidie kusema amen. Walipokusanyika wakajadiliana, wakaongea, tutafanya aje? Maandiko inaniambia Wayahudi wakaambia askari, tutawapatia fedha kubwa sana, tutawapea fedha nyingi ili mkaende mkaongee uongo. Kanisa la Bwana tuseme amen. Na wale walipopewa hizo pesa waliondoka, wakaanza kueneza uvumi. Neno linasema mpaka saa hii ya saa sita hii bado kwa Wayahudi wanajua ya kwamba askari wanafunzi wa Yesu walikuja wakaiba mwili wakati askari walikuwa wamelala. Na ni uongo. The power of money linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uko na pesa utakula chenye unataka. Wakati uko na pesa, nilikuwa naambia rafiki yangu hapa Nairobi anapanga twende nyumbani ya hili, nikamwambia my friend nisikilize, watu wenye wana pesa ndio watapanganga nitaenda nyumbani ya guest sababu hawana pesa. Lakini mtu mwenye ako na pesa apangangi safari ya kwenda nyumbani, yeye atachoni anaweza jisikia wacha niende. Lakini wewe utachanga fare kwa miezi 4. Wacha nianze kujipanga. Mwezi fulani nitaenda huu. Unaanza kusevu mapema kwa sababu hela zenye uko nazo hazitoshi, ni za chakula peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa na pesa utafanya jambo lolote wakati ambao unafaa. Na ndio nimekuja nifundishe leo. Watu wa Mungu, nikimalizia, ingekuwa ni mapenzi yangu nione kila mtu amepanuka, nione kila mtu ako na pesa yake, anaweza akajitegemea mwenyewe. Maana bila pesa utafanya mtumwa wewe. Ukiwa umeolewa na mume na wewe hauna kazi yenye unafanya, maandiko yameniambia wakati Mungu alimuumba Adam na Hawa akawaweka kwa shamba la Edeni, alisema mwanamke ni msaidizi. Hii tabia ni mlifundishwa katika kazi yangu ni kuzaa. Wachana nayo. Wachana na hii maneno. Kazi yako ni nini hapa kuzaa? Wachana na hii mchezo. Tafuta hata kama ni kuza njugu ya 100 ili upate pesa ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee akiingia na ugali ya 200, wewe unaingia na sukuma ya mbao. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hauna chochote utafanywa mtumwa. Najua kama uko na hela zako wa mama. Na najua juzi wakati nilikuwa na share ile jambo kwa mtandao, kuna watu tulitofautiana nao. Mwingine akaniambia mimi siwezi kubali bibi yangu afanye kazi. Mwanaume wacha hiyo mchinga, ilikuwa ya kiupumbavu ya zamani. Ya kwamba mwanamke akae hapo bila kufanya kazi. Mruhusu mama aende afanye kazi ili msaidiane kulea watoto, ili msaidiane kulipa nyumba, ili msaidiane kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu wewe unanitazama kichana. Kama una hela wacha nikwambie ukweli. Siku hizi mwanamke ambaye anaweza kupenda bila hela ni mmoja tu, ni mama yako mzazi. Huyo tu ndiye atakupenda bila hela, mwanangu mwenye hujaoa. Lakini ukipata mwanamke, ukitaka mwanamke akupende, nani tafuta pesa. Niwache niwaambie ukweli, tafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ni ukweli, ebu vaa kinyasi nilaruka pande moja na ufai ukanyage chini, na mimi vile nimejunga hivi na nitoe msalaba wasinijue mimi ni pasta. Na tuende hapa nje. Tupatane na mwanadada umwambie hi, uone kama atakujibu kama atakuendelea kufa. Lakini mimi niingie hivi, uone niseme hi, ataniambia unachelewa dadi. Sababu akiangalia suti peke yake anaona hapa siwezi kosa 1500 ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimekuwa nikitembea hapa nje si mbali, na watu huko waache kunitamani. Jamani, nimeoa, niko na mke. Nikipita hapa karibu na hii hoteli iko hapa, nikapata mwanadada. Ukiuliza Emmanuel, tulikuwa na Emmanuel mwenye amekuwa hapa juzi,
Sasa mimi nikitembea naongea kwa simu na dada mwingine anarejea. A vipi boss? Na mimi ni boss wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu aliona nilikuwa nimedonga vizuri. Nina na unajua mtu niko na ufunguo yangu hapo ni ya gari. Na napenda unajua nilisema Bwana nisaidie nipewe gari ili nijue kwa nini ufunguo zitoshe kwa mfuko na akanisaidia. Niko na ufunguo hapo kwa ofisi ni ya gari, kama hujaiona pikia Yesu makofi uione. Sasa nilikuwa nimebeba hiyo ufunguo na ni shida tupu. Sasa akaona ufunguo akajua hapa kuna gari. Kwa hiyo hapa kuna hela. Na wewe tembea chini unakaa shida alafu mwambie hai. Kama atapiga dura sema mwizi. Kwa hiyo mwanangu najaribu kusema ya kwamba tafuta hela kwa bidii. Wakati wengine wanatafuta hela, wacha kujikunja kwa blanketi. Maandiko yananiambia kwa Mithali, mpumbavu mchinga mvivu. Anasema simba yuko nje, nikitoka atanipata. Na walio na ujasiri wanatoka mapema kwenda kuangalia maisha yao ya kesho. Amen. Kanisa la Bwana tuseme amen. Mama, kama mzee amesema usifanye kazi, weka biashara ta kwa mlango. Mama yangu mmoja kaniambia shilingi 10 uliyopata yako ni tamu kuliko 1000 yenye mzame kupatia. Maana hiyo 1000 yenye mzame kupatia, najua kuna wazee wengine ni auditi. Wanajua kufanya audita. Hesabu wanaielewa. 1000 wanajua iko na unga 4, sukari kilo 2, majani ya nini, hiyo yote anaifanyia nini? Kwa hivyo ukipewa 1000 haina faida kwako, maana imepangiwa. Lakini kama uko na yako, hata kama ni 10, utaenda ujipange nayo. Tuseme amen. Na ukiwa na pesa yako mama, utajisikia unajua. Lakini hii tabia muache wa mama. Hii tabia ukiwa na pesa unanua nyama unakula wakati mzame toka, mtaacha. Hii maneno mtaachana nayo. Ngojeni tu mzee arudi mnunue nyama mkule pamoja. Mzee anatoka alafu wewe unakula nyama, yeye anarudi hata sijisikii kukula leo. Kano ile nyama hii tule muna. Hii maneno mtaachana nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni vizuri kama uko na hela, kama moyo umekueleza kula nyama, usingoje atoke ndio unapea. Sitanyamaza, taomba sana. Sitanyamaza, taomba sana. Mpaka nione uwepo wako. Mpaka nione uwepo wako Baba. Sitanyamaza, taomba sana. Sitanyamaza, taomba sana.